wale walikuwa washakuja washaplan, kuna mkubwa fulani katika familia ya Uhuru Kenyatta alikuwa hapa almost 4 days. Aliondoka ile the last day alikuwa hapa, walikuwa washajua yale ya kuyafanya, walikuwa kwa well plan. Manake haiwezekani hapa ni ODM zone au naweza kusema ni NASA zone leo iwe viti vyote za ma MCA, za governor, za women rep, za senator, za wabunge zote, haiweze, not possible, not possible. Yale aliyozungumza Raila, hii ni njama zilifanywa from chini mpaka juu. Si umeona walitumia nguvu mpaka wakanitoa katika counting hall, ni kutolewa wakaannounce. Sasa nitakubali vipi? Hakuna lugha za kukubali, wala hakuna aliyekubali. Shakila hajakubali, governor hajakubali, miss hajakubali, wala hakuna mtu aliyekubali. Hizo ni njama wamefanya, washafanya, na sisi tunajua what is next. Hizo ni nguvu, mabavu ya hali ya juu. Taweza kushauriana na chama changu cha ODM, tuangalie way forward, kile ambacho tutaweza kusaidiana, tutaweza kulifanya. Lakini tunaambia wananchi, wameona wao wenyewe, tumedhulumiwa kwa kuteswa pale, tumedhulumiwa kwa kupigwa pale, tumedhulumiwa kwa kutolewa katika hiyo telling center, nikiwekwa nje aki announce mshindi